Mbunge wa Molo Kimani Kuria leo amefurushwa kutoka mkutano wa kutoa hamasisho dhidi ya pombe haramu miongoni mwa vijana katika eneo la Elbagon baada ya kufika mkutanoni akiwa mlevi. Kimani Kuria alifika na kuruka ua wa eneo hilo huku akipepesuka na kushindwa kujieleza. Wakazi waliokuwa wamefika walighadhabishwa na hali hiyo na kuamua kumzoma wakimtaka aondoke mara moja. Ilibidi naibu kamishna wa eneo la Molo David Wanyonyi kumuondoa mbunge huyo mkutanoni. Baadhi ya vijana hata hivyo walionekana kumshangilia alipokuwa akiondoka, ishara tosha kuwa kibarua kikubwa chapaswa kufanywa ili kushinda vita dhidi ya pombe haramu.